Right up, hizi mtazamaji, maafisa wa polisi waliweza kulazimika kuingilia kati na kuweza kutuliza joto ambalo lilikuwa limezuka katika uwanja wa Amalemba akati ya wafuasi wa kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya bwana Raila Odinga dhidi ya wale wafuasi wa Rais William Samoei Ruto kupitia kwa mkuu wa mawaziri hapa nchini ambaye ni Musalia Mudavadi. Nakumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, Musalia Mudavadi anasema kwamba ngome ya Kakamega ama Kakamega County ni ngome yake ya Western, na kunao wafuasi ambao wanamuamini Musalia Mudavadi kwamba aliweza kuongoza kuelekea kwa serikali ya Rais William Samoei Ruto, na kuna wale wafuasi wa kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya ambaye kwa siku nyingi maeneo ya Western imekuwa ni ngome yake, mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo wafuasi hao ambao walikuwa wameweza kufika katika uwanja wa Amalemba kuweza kusikiliza kile ambacho Raila Odinga atakuwa amekileta siku ya leo, waliweza kukuaruzana na wafuasi wa Ruto, kipindi ambapo wafuasi wa Raila walianza kusema kwamba hawamtambui Rais William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya, huku wale wa Rais William Samoei Ruto wakiwa sasa kuanza kukimbizana na kuweza kuwaambia kwamba Rais William Samoei Ruto aliweza kuapishwa kikatiba na sasa hivi yupo afisini. Kilichoweza kufanya wafuasi wa Azimio moja wa Kenya kuanza kuwakimbiza kwa mawe.